kama African man ati sasa mimi nifungue loni niteremshe niangalie pande nyingine alafu vile walikuwa naingisha hiyo kitu kwa mapua mpaka hapa sasa imagine itaingia mpaka wapi wamekuja sana. Nimestuka sana kuona yale yenye inakwanga kwa mtandao. Chief General Commander. My friend. Cheki, wanasaka msa wa kwanza kutesti kutumia hii mod. Sijitokezo kwa mfano bora. Apana, apana, apana. Cheki, acha hizo, ni process fupi tu. We imagine, uo na bend tu, doctor anafanya maneno yake hivyo tu. Haiwezekani. Nikawa utaki, shinda hapo hata. Uhunye. Yeah. Cheki, hii mod mpya ya Arnold Swab umeisikia. Eh. Hey. Subasa fanya maneno yako. Niku propose tu sukwe mtu wa kwanza mwanze ku launch process. Hiyo ni ujinga ya mwisho. Sio ujinga mazi. Ni kitiko serious. Imagine process yake ni fupi. Wewe una bend tu na unaacha dog kazi yake. Hiyo siwezi. So tuseme umekata. Cheki. Enda upime mazi. Unaweza patikana na iko. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? Hi. Oh, it was for me. Yeah, yeah. Oh my god. Hey. Please use this. Oh, this is my new boyfriend, Ken. Oh, babe, is this your plumber friend? Yes.